mtu ya kitadawili hakuna mpango wako naye. Amekuja kwetu pale Nyeri juzi. Watu wamejaa. Grupu moja ilikuja kuona ile mtu aling'oa leri. Oh, yule ndiye aling'oa leri. Ni yule. Grupu ingine ilikuja kuona ile mtu amejiapisha. Grupu ingine amekuja kuona ile mtu alipindua serikali ya Moi. Grupu ingine imekuja kuona ile mtu aliangaisha Mwai Kibaki. Grupu ingine imekuja kuona ile mtu ameharibu Jubilee. Watu wamejaa pale. Anafikiria ni wafuasi wa? Kumbe wamekuja kuona ile mtu ameharibu Kenya. Sasa kuja pale kuulizwa plani yako ni gani mzee? Sema tibim. Plani ingine, tialala. Plani ingine, ria. Sasa nyinyi watu ya Narok. Hata kama ni nini. Tunaweza fuata mtu kama hiyo?